Kwa hiyo karibuni sana, na karibuni sana kwa siku ya leo ya Jumatano, na leo somo letu ni la crypto wallet. Sasa wallet kwa Kiswahili ni mkoba, mkoba, kama mikoba hii mingine, ambayo sasa kuna physical wallet ndo hizi ambazo zinaekea business card za physical, zinaekea pesa hizi za physical za karatasi, alafu sasa kuna digital wallet. Digital wallet ni zile ambazo hautumii pesa za physical, lakini ni pesa hile ya physical imeingia katika digital, kwa maana kwamba haushiki kama mkononi. Sasa katika digital wallet, niliona kuna mtu aliuliza swali, ndio maana katika session ya mchana, siku chache zilizopita, nikasema ngoja basi kwa siku ya leo tutofautishe kati ya digital wallet na crypto wallet, kwa sababu alisema ni digital wallet akawa kidogo kuna mix up na digital. Yes, crypto wallet ni digital, lakini hii ni wallet ambayo ni mkoba ambao unatumia pesa za kidigitali, sio pesa ambazo ziko controlled na serikali kadhaa au authority kadhaa duniani. Sasa hii ni inatokana na hile sasa tunayoita kutokana na blockchain technology katika mafunzo ambayo mliyapata juzi. Good luck alielezea kwa undani jana, tulielezea mambo ya forsage, jinsi inavyofanya kazi platform, na ukianza lazima uwe na wallet, lakini wallet ya kidigitali ndio inaitwa crypto wallet. Kwa hiyo hii ni wallet ambayo hauwezi ukasema zile pesa laba za Kitanzania uingize katika crypto wallet. Hizi ni pesa ambazo ni purely za crypto, ni cryptocurrency ambayo ndio pesa ya kidigitali. Kwa hiyo cryptocurrency wallet inafupishwa crypto wallet. Kwa hiyo digital wallet ni ile ambayo sasa nyingine sasa ni zile ambazo kwa mfano kama pesa hizi za mobile money hizi ambazo pesa yote kama mfano uko Tanzania, uko Kenya wanatumia hizi M-Pesa na mobile money nyingine na kadhalika. Kwa hiyo sasa ile kwa sababu ipo ndani sasa katika ile wallet yako ambayo iko katika simu na ile mtandao husika, ndio sasa inaitwa digital wallet. Lakini ile iko controlled kama mnavyojua na central bank ya nchi. Lakini hii cryptocurrency wallet ni borderless, haina nchi na nchi au mtandao na mtandao, hii imekata across dunia nzima. Kwa hiyo ndio nikasema ngoja tugusie hapo, alafu tutaingia moja kwa moja katika simu ili tuanze kuonyeshana jinsi gani kwa yule mtu mgeni anaweza akawa na crypto, ile crypto wallet application katika simu yake. Sasa naomba kwa sekunde chache, nataka kuingiza hapa simu yangu ili tuweze kuingia na kwenda step by step kwa wale wageni, na wale ambao tayari ni wenyeji, basi hiyo inakuwa ni vizuri kabisa kuweza kujua zile steps ambazo tunazotumia kwa ajili ya kudownload. Una download kama application nyingine yoyote katika pale Play Store, katika pale Apple Store, alafu sasa kutokea pale ndipo ambapo unapoingia na kucreate hii wallet. Kwa hiyo leo nataka kutumia simu tofauti kidogo ili tuweze kuona kuanzia mwanzoni hii wallet tunavyoweza kuidownload. Nataka ni uninstall hilo kuepo ili kuweza sasa kuonyesha ile jinsi gani utakavyoweza kuingia, kudownload kwa haraka haraka na kuinteract katika ile decentralized application, kwa sababu hizi crypto wallet ndizo ambazo tunasema kwamba ndio benki yako. Kwa hiyo kila kitu kiko mikononi mwako. Kwa hiyo sasa ngoja naingia hapa ili kuweza sasa kuonyeshana practically, kwa sababu wanasema ni vizuri kujifunza kwa vitendo. Ni vizuri sana kujifunza kwa vitendo, ambapo sasa ndipo unapoweza kuielewa vizuri na kuweza kuimaster business yako. Nasema katika swala lolote ya business ni vizuri kuimaster ile business yako. Kwa hiyo hapa nimeweza kuingia katika hii, sasa naingia straight moja kwa moja
katika kitu hichi kinachoitwa simu kidogo. Natumia simu tofauti ndio maana unaona hapa kidogo. Yeah. Yes. Kwa hiyo hapa. Okay. Kwa hiyo sasa hapa ndipo ambapo nafikiri mmeweza mkaona. Sasa hapa tunaingia katika Play Store. Kwa mtu ambaye simu yake ni Android, kwa hiyo hapa utaona unaingia kwenye Play Store. Kinachofanyika ni kwamba unaandika hapa Trust Wallet. Ukiandika Trust Wallet, najua hii ndio application ambayo inatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo ukiandika, ikija uhakikishe ina hii alama ilivyo kama unavyoona hapo juu. Kwa hiyo unabonyeza hapa paliposema install, una install hapo vizuri kabisa. Kwa sekunde chache inakuwa tayari application hii imeingia katika simu yako. Sasa hii ni application ambayo ni decentralized, ambayo tuliongelea kwa siku ya jana na pia Tagudi aligusia juzi. Hizi ni decentralized application, application ambazo hazina mtu wakati. Kwa nini? Kwa sababu ya hii teknolojia ya blockchain. Kwa sababu kama tulivyoelezea blockchain inavyofanya kazi, haina mtu wakati ambaye ana control, bali ni kompyuta zilizotapakaa duniani ndizo ambazo zinajiendesha. Sasa unabonyeza hapa, itakuja hii page. Hii page sasa utaona jinsi ambavyo utabonyeza hilo andikwa create a new wallet. Kwa mtu ambaye ni tayari anao wallet, labda simu yake imeharibika na kadhalika, basi atabonyeza hii line ya pili iliyoandikwa I already have a wallet. Lakini kwa mtu mpya kabisa atabonyeza hii create a wallet. Ukibonyeza hapo itakuja hii page, na hapa chini kabisa utaona hicho kibox kimesema have already and accept these terms and conditions. Basi wewe utabonyeza na utaenda continue. Sasa ukifika hapa continue, wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo naona kwenye screen iko imejiweka blank, ni kwa sababu nilikuwa nimeset passcode ambayo mtu aweza akaingia huku akafanya muamala wote katika hii na ndio yangu. Sasa hapa unabonyeza hicho ya continue. Ikishafika hapa, kuna maneno hapa mimi nayaona. Sasa katika haya maneno nayo yaona, hapa ninachotakiwa kufanya, kwa sababu hii ni demonstration, itapiga picha, lakini kwa mtu ambaye ni mgeni, tafadhali sana unavyofanya hii, hata ukipiga picha basi hakikisha kinachotakiwa ni kwamba uyaandike katika karatasi ili usiapoteze, kwa sababu hii ndio password yako. Hii ndio maneno yako ya siri, ambayo hata simu imepotea au ipata tatizo ukapata simu nyingine, basi utaingia vizuri na utaimport ile wallet yako, utaendelea kuitumia. Kwa hiyo sasa ukiona hapa, sasa hapa kwa sababu ni hii zoom inaonyesha hii ni sehemu ya maneno 12 imefunika, mimi hapa naona itakwambia continue, itakwambia your recovery phrase, imekupa maneno 12. Kwa hiyo utabonyeza continue, alafu nikibonyeza continue itakuja page ambayo inaniambia ni apange kwa sababu yako 12. Kwa hiyo hapa imechanganyikana hii page inayofuata. Kwa hiyo mimi nitafanya kuyapanga, kwa nyinyi huko hamuoni, lakini mimi nitafanya kuyapanga. Nikimaliza itanionyesha sehemu ambayo continue, na hapo ndipo nyinyi mtakapoona tayari nimesha create wallet. Kwa hiyo hii nimeona ni muhimu, kwa sababu nimeona watu wengi bado hasa wageni wanapata bado shida katika ku-download na katika ku-create hizi wallet, na watu wako duniani wametapari, yani tuko team ambao tumetapakaa duniani. Sasa inakuwa rahisi sana wakipata mafunzo kama haya, basi au hata video au hii recorded akiipata, akiifuatilia, inakuwa rahisi. Sasa nimeshamaliza, imenikubalia, na hapa nyinyi ndio mnaona imekuja hii nasema your wallet was successfully created. Kwa hiyo hapa mimi nabonyeza tu done, alafu ikija hii push notification sihitaji, kwa hiyo nabonyeza hichi cha X hapa. Kwa hiyo itakuja hivi. Kwa hiyo hii ndio tayari umesha create wallet yako. Kwa hiyo hapa ukisha create wallet yako, umeona jinsi ilivyo rahisi sana. Umetawa yale maneno, umehifadhi yako vizuri, usiapoteze tafadhali, na usishare na mtu ambaye ni stranger. Kwa hiyo sasa ikishafika hapa, ambapo sasa ili kuweza kuinteract na hii platform yetu ya Forsage, utaona hapa chini kabisa kuna sehemu imeandika wallet, imeandika
ngoja niweke alama. Kuna hii sehemu ambayo imeandika hapa wallet, nimeikoleza. Kuna hii imeandikwa dApps. Dapps manake ndio hiyo sasa tunaita decentralized application. Kuna hii ambayo inasema DEX, manake ni decentralized exchange. Hapa ni kwamba unaweza humu mundani, yani katika hii application yako, hii wallet yako, unaweza hata ukabadilisha crypto moja kwenda nyingine. Ndio kifupi chake decentralized exchange bila kutumia mtu wakati. Alafu kuna hii sehemu ya settings. Kwa hiyo hapa sasa hii ya DApps ndiyo ambayo tunaitumia ili kuweza kuinteract katika ile Foresight platform, kama tulivyoeleweshana jana na kila mara kwamba Foresight platform haina mtu ambaye anaicontrol, sio kampuni, bali ni decentralized application. Yani application maana yake ni tumizi ambalo halina mtu wakati. Kwa nini? Kwa sababu imeingizwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoweza kuingia, lakini kabla hapo sijaweza kwenda huko, nataka nionyeshe hapa katika hii Foresight ambapo tunapotumia tunaitumia hii smart chain ambayo ni Binance BNB smart chain, na nyingine inaitwa BUSD ambayo ni Binance US dollar. Binance US dollar BUSD ni stable coin ambayo sasa hiyo ndiyo ambayo imegawanyika sasa vile vipisi 12 kama somo la jana lile la Foresight mlivyoona kule ndani, ndivyo sasa inatumia BUSD Binance US dollar. Kwa hiyo hizi nyingine hazihitajiki. Kitu kinachotakiwa mtu ambaye anafikiria kama itamconfuse, basi yeye anachotakiwa kufanya ni kwamba anaingia hapa juu kulia utaona hii alama ya vimishale viwili na visifuri. Hii ndio utakaoweza kubonyeza, na ukitaka kuiondoa hii kwamba isikuchanganye katika wallet yako na hii isikuchanganye na hii isikuchanganye, basi ukibonyeza hapa utaviziba, alafu pale ile BUSD hapa haionekani hapa, kwa hiyo inabidi iwe added, yani uiweke upi, make it visible, yani ionekane hii hapa. Kwa hiyo nini unachotakiwa kufanya? Kwa hiyo wewe utabonyeza hapa juu kulia. Ukibonyeza hapa juu kulia, ngoja nifute ili tuende pale. Nikibonyeza hivi utaona hii Bitcoin BTC kime highlight hiyo blue kwamba iko visible, ndio maana iko pale ndani. Kwa hiyo mimi sihitaji, nitakibonyeza hivi. Ethereum sihitaji, nitaibonyeza hichi hapa, nitakirudisha, nitaiziba. Na hii pia BNB sihitaji, nitaifunika pia hapa isiwe visible. Simu hii naona iko very sensitive na screen hii hapa. Kwa hiyo hapa sasa nimebakiwa na smart chain, huku ziko cryptocurrency kibao, tokens kibao, lakini kasisi ambayo tuna concentrate ni hiyo kama nilivyowaambia, smart chain ambayo iko visible hapo. Na hapa sasa nitaandika BUSD. Nikiandika tu hapa, basi utaona moja kwa moja hapa hiyo ya kwanza kabisa, utaona jinsi gani ilivyo hapa imeandikwa. Lakini sasa kitu cha kunoti ni hichi hapa, inatumia network gani, blockchain network gani. Hii ni ERC20, na maana hii inatumia Ethereum, lakini hii ambayo ni BEP20, hii ndiyo ambayo tunatakiwa kuiweka visible kwa sababu tunatumia Binance ile. Kwa hiyo hii hapa msibonyeze, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa bahati mbaya wakiona tu ni Binance USD BUSD anachukua bila kujua ni hipi. Kwa hiyo kitu cha kunoti ni BEP20 hii inayokoleza ndiyo ambayo ya kufanya sasa kimshale hapa nikiupeleke kiwe visible, ili iingie pale ndani. Hii hapa usiiguse kabisa. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kunotisi. Kwa hiyo naweka hapa hii on, nikislaidisha kulia imekuwa on. Sasa hapa nitabonyeza hii X, nitarudi baki huu mshale wa juu kushoto, utaiona tayari hii hapa imekuja katika utaona hapa imeshakuja katika hii wallet yako. Sasa hapa hizi ndiyo ambazo tunazozitumia. Hii smart chain ni kwamba ni contract ambayo inafanya miamala ile ndani ya blockchain ya Binance, ambayo ndiyo inaitwa BSC scan, Binance smart chain scan, ile ambayo ndiyo tunaionyesha mara kwa mara. Alafu katika kufanya ile miamala ya ile inaitwa nini, network fee. Kwa hiyo hii inatumika kidogo, lakini hii ndiyo coin yenyewe, ndiyo token yenyewe, ndiyo sasa stable coin tunaoitumia Binance BUSD. Sasa hapo ukishafika utabonyeza hii, kwa mfano kama BUSD hapa,
ukibonyeza. Ukibonyeza hapa juu kushoto, utaona kabisa hapa unakuwa unauhakika hii ni BEP 20. Yani hichi kitu nakisisitiza kwa sababu kina unakuta sometimes kwa bahati mbaya mtu unakuta ujaangalia. Sasa ukitumia ile ERC20 muamala wake kwa kutumia blockchain ya network ya Ethereum, gas fee yake au niseme network fee yake inakuwa very high. Kwa hiyo na haiwezi ikainteract kwa sababu hii hii ya BUSD inainteract na ya Binance ambayo ndio hii ya BEP 20. Kwa hiyo sasa hapa utaona jinsi gani hapa hii sehemu ya kusendi. Kwa mfano kama wewe una BUSD hapa, zitajionyesha ziko ngapi, na ndipo ambapo unataka kumtumia mtu fulani, basi utabonyeza sendi. Na kama wewe sasa ndio mgeni unataka sasa kununua, kwa hiyo inabidi uchukue ile local currency yako, ununue kwa wale local dealers, wale watu ambao tuwanye hii cryptocurrency ya BUSD, ambapo sasa wewe ndio utabonyeza hii sehemu ya receive. Kwa hiyo mnabadilishana, wewe unatuma pesa ile ya local currency na yeye anakutumishia katika hii wallet yako, lakini unabonyeza hii receive kwamba wewe ndio unao kutaka kupokea. Kwa hiyo sasa hapa hii sehemu ya copy, hii sehemu ya mo wala hatahitaji kuigusa kwa sasa hivi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa, unataka kureceive, ukibonyeza hapa. Ukibonyeza hapa utaona jinsi gani hii ndio wallet address yako. Ni kama account number yako hii. Hii kila mtu anao unique, hazifanani. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo unataka sasa kupokea, ni kama tuseme M-Pesa namba yako au account namba yako, umemtumishia, unamwambia mtu akuingizie hela, kwa hiyo ndio unampatia hii. Kwa hiyo hii unaikopi, na ukishaikopi unamtumishia yule mtu labda kwa WhatsApp au kwa SMS, alafu yeye ndio anakuingizia. Hapo kwa hapo unakuwa umefanya muamala na umemaliza. Kwa hiyo sasa hapa ni kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unaona hapa chini kushoto hapa imesema copy. Kwa hiyo hapa usi just screenshot, wewe unabonyeza hichi copy ili uyapate hayo hii wallet address yako, alafu sasa ndio ambapo unafanya nini, unaweza kumtumia yule mtu. Kwa hiyo nikibonyeza copy inasema copy address, imemaliza, imesha copy. Kwa hiyo mimi nafanya kumtumia, nataka kurudi back na kuja hapa juu kushoto, inanipa back. Na pale ambapo napotaka kumtumia mtu, nabonyeza hapa sendi, baba mimi tayari ninazo, nataka kumtumia mtu mwingine, natuma, na nabonyeza sendi kwamba naituma, yeye sasa amenipa ile wallet address yake, suppose ndo hii ambayo, hii ndo inafanania kama hii, niseme kama hii ni loi copy, ndo unaipaste hapo, ukisha maliza, unaandika hapa kiasi cha hiyo BUSD unataka kumtumia, kama ni 160, kama ni 320, kiasi chochote ukituma, alafu hapa juu kulia unabonyeza continue. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeshatuma. Alafu sasa kitu kingine cha kunotice katika hii BUSD, ukiangalia hii receiving, hii address yako hii ya kupokea, imeenda 0xd, alafu inamalizia na BC7. Sasa ukija tena katika smart chain, BNB smart chain, kwa sababu nakwambia hizi zinafanya kwa pamoja, ukibonyeza hapa na ukabonyeza hapa sehemu ya receive, utaona inafanana. Kwa hiyo ile ambayo utajua kwamba ndio una uhakika hii ndio wallet ambayo, au niseme address ya wallet address ambayo iko sahihi, ni zile ambazo hizo zote mbili zinafanana. Kwa hiyo utaona hapa jinsi gani hii nayo imeanzia 0xd ngapi na ikaishia FBC7. Kwa hiyo lazima zifanane. Kwa hiyo ukiona kama ni BUSD ambayo ukiangalia katika smart chain na hapa na ya huku ya kwenye kule kwenye BUSD hazifanani, jua hapo umekosea kwenye sehemu labda ile ya network, ile kama ERC20 na sio BEP20. Kwa hiyo moja kwa moja hapo inabidi uiondoe, uifanye ile iwe invisible, unakirudisha hivi uende ile ambayo ni BEP20. Kwa hiyo lazima zifanane. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo sehemu ambayo ni muhimu sana, hiyo nimetoa tu sehemu hizo ni muhimu ili kuweza kujua. Sasa step nyingine tunaingia hapa katika dApps. DApps hii ndio sehemu ambayo nikibonyeza hapa
ndio inakuja hii page kama ya website. Hii page kama ya website, na utaona hapa inasema search our inter website. Ndio maana sasa hii decentralized application ndio tunaita kwamba kwa sababu haina miliki inatumia na niliu blockchain. Ndio maana sasa watu wengine wanaita web 3. Yani web 3 kwa maana kwamba yani hii sio kama web zile ambazo utasearch kitu fulani lakini kwa kutumia kampuni fulani au provider fulani. Hii ni wewe humu mumo, wanaita mumo kwa mumo. Kwa hiyo ndani hapa kila kitu nafanya ndani ya hii wallet yangu ambayo ipo katika simu yangu kwa wale wanatumia simu na wengine wanaotumia kompyuta. Kwa hiyo sasa hapa ndipo ambapo sehemu sasa ya yule ambaye ni mgeni anataka kuingia kule ndani ya Forsage platform. Kwa sababu hapa ndipo ambapo utaingia katika zile decentralized application zote unataka kuingia. Utaona huku kuna maswisi, pancake swap, haya ni ma decentralized exchange. Huko wewe usiguse. Hapa wewe unachotakiwa kufanya utaandika tu www.forsage.io. Nataka niingie kule nione, nikiandika hapa keyboard yangu inaonekana, kama ionekani inabidi utap hivi upaguse tu hapa ili ionekane, alafu nabonyeza enter ili nipeleke kule ndani sasa ya platform ya Forsage. Kwa hiyo unaona hapa kila kitu kinafanyika ndani ya wallet yako ambayo unayo wewe mwenyewe katika simu yako. Hapa sasa utaona hapa juu kuna hii alama ya Ethereum. Hii ni kitu cha kunotice kwa sababu hii tunatumia Binance ile smart chain. Kwa hiyo hapa ukiona ipo alama hii ya Ethereum, wewe inabidi ubadilishe uweze kuitafuta ile ya Binance smart chain. Kwa hiyo hii nimeikoleza ili uweze kunotice kwa mtu ambaye ni mgeni, basi ujue kwamba hapa pale ambapo unataka kuingia na kuinteract, basi unaibonyeza na utaona hizi nyingine network, wewe utabonyeza hii ya kwanza iliyoandikwa smart chain na hiyo alama ya Binance. Kwa hiyo utaibonyeza, itabadilika pale. Ikishabadilika pale, hapo uko safe. Alafu pia unachotakiwa kufanya unaangalia sasa hapa. Kwa mfano kama ni mara ya kwanza katika kuregister, unaona hiyo alama hiyo ya kuregister. Ukiwa sasa mara ya pili, kama tayari umesharegister unataka uingie mle ndani uone katika ile slots zako umefika ngapi, unataka ku level, unataka kupanda ku activate level inayofuata, unataka kufanya chochote, kukopi labda ile link yako, basi unabonyeza hii login to your account. Alafu ikija hii page, kwa sababu kama nilivyokuambia ziko smart contract tatu hizi ambazo sisi sasa hivi tunatumia ya BUSD. Kwa hiyo unabonyeza hiyo login in BUSD. Alafu ukishabonyeza itakuja hapa. Sasa ikishakuja hapa ndipo ambapo unabonyeza, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa, hii naongelea kwa mtu ambaye tayari ni member anataka aingie mle ndani, labda amesahau zile steps. Kwa hiyo akibonyeza pale login, hapa anahakikisha anabonyeza hii inayosema automatic login kwa sababu hii imeconnect na wallet yako. Kwa hiyo hapo ndio unatakiwa kuibonyeza. Ukiibonyeza hapa itakuja imesha connect, lakini kwa sababu hii nimeonyesha demonstration ya wallet ambayo nimeidownload mpya, kwa hiyo bado sija register, ndio maana inanambia hapa connect dapp, yani na ile wallet yangu. Kwa hiyo sasa kwa sababu haipo itaendelea kuniuliza, itaniambia sign in, lakini haitaendelea kokote kwa sababu bado sijafanya nini, sijaingia, ndio maana imenionyesha hivyo. Lakini wewe ambaye tayari huko tayari ni member, ukibonyeza hii unabonyeza ile sehemu ambayo itakuja hii sign in message, unamwambia okay, alafu ukibonyeza tu okay unaingia automatic ndani mle katika slots zako. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo inakuwa tayari umeingia ndani, na ukishaingia ndani kule sasa ndio unaona jinsi gani uko level ya ngapi, umesha activate level ngapi, unataka kuendelea, labda umeshapokea malipo hapa katika wallet yako, unataka uende level inayofuata, basi ni umeshaingia huku ndani, vyote vinafanyika ukishaingia mle ndani. Nitaitoa hii sharing ili niingie sasa kwa upande ule mwingine. Kwa hiyo sasa ukisha toka hapo, ukitaka sasa kurudi back, unaona hii hapa ya unataka kurudi katika wallet au katika pale main page, hii hapa ya juu kushoto, hii ndio ukiibonyeza hii close kwamba itakurudisha pale back.
Kwa hiyo nitaibonyeza hapa, nitaibonyeza hii, nikibonyeza inanirudisha pale kwenye sehemu ya kusechi au kwa kuingiza ile website ambayo ni interface ya kosaji. Kwa hiyo kishafika hapa, ndipo ambapo hapa chini kushoto utaona tena hapa chini kushoto, ngoja ni highlight, utaona sasa kuna hii ndo ambayo ndo hii hapa dapps ndo hii, alafu kuna hii wallet, ndo uangalie kule salio lako, uangalie kama kuna hela zilaingia, watu wame activate, wame ununua niseme level. Kwa hiyo wewe umepokea, kwa hiyo ukirudi hapa ndio utaona ile miamala yote, utaona ile pesa yako. Sasa hapa ndipo ambapo unafanya nini? Unabonyeza, ukibonyeza umerudi. Kwa hiyo hapa umerudi tayari katika wallet yako, na huku ukitaka kwenda kule unabonyeza dapps hapa kama nilivyoonyesha. Ikifika hapa unaingia hapa forsage inakuja hapo, ikishafika hapa basi wewe ni hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anayetaka kuregister kwa mara ya kwanza, anataka kuungwa, kwa hiyo yeye akisha download, yuko hapa amesha download, ameshakuwa na hela yake hapo BUSD kadhaa, ameshakuwa na ile thamani ya hii smart chain ya dola kama 10 hivi, basi wewe unafanya ukibonyeza hii. Sasa yule mtu ambaye amekushirikisha sasa ndio anakupa kitu kinachoitwa link, yani link yake, affiliate link. Affiliate link ile ndio ambayo aliyokupatia, kama amekutumia kwa SMS message au kwa WhatsApp, ndio sasa unaipaste hapa, na inakuwa inafanania, ngoja nionyeshe, inakuwa inafanania kama hivi, subiri kama sekunde moja hapa, nionyeshe jinsi kila mmoja anavyokuwa nayo na inafananiaje, ili sasa usichanganye ukaenda ukampa linki ya mtu mwingine au ukapokea linki ya mtu mwingine, kwa sababu ni kwamba ukimpa linki ya mtu mwingine ni kwamba ndio inakuwa yeye ndio atapokea malipo, kwa sababu yeye ndio ameuza ile smart contract katika hizo slots, alafu yeye ndio amepokea. Kwa hiyo hawezi tena ukabadilisha, kama unavyojua kwenye masuala ya blockchain, huwezi ukachange chochote, ikishafanyika imefanyika. Kwa hiyo inafanania kama hivi, just a second, ili tuweze sasa kuona jinsi gani mtu unavyoweza kuinteract, unavyofanya kitu direct pale na kuweza kumaliza kila kitu katika platform, katika ile registration kwa mtu ambaye ni mpya. Nataka nionyeshe, kwa sababu leo tunaenda kipractical, ni vizuri kuonyesha practically ili mtu aone kwamba katika ile nani yake inafananiaje, ambapo sasa hiyo ndio anaitunza, na ndipo ambapo akiwa amemshirikisha mtu fulani kujiunga, basi yeye ndio anafanya kumpatia, na huyo mtu anarejista. Sasa nataka ni kuonyesha inafanana kama hii. Inafanana kama hii, inasema forsage.io/b/ alafu maneno. Nataka ni kuonyesha inafanania kama hii. Kila mtu ambaye anayo uniki, lakini usijaribu kutype muda wote, unatakiwa kufanya nini? Kuikopi tu kutoka katika ile platform kwenye nani yako, back office yako, wewe unatakiwa tu kuikopi na kuipaste. Kwa hiyo inakuwa inafanania hivi slash, alafu ina maneno, inakuwa inafanania kitu kama hichi. Kwa hiyo hiyo linki ndio umeipaste hapo kwa huyo mtu. Sasa hii ndio wallet ya mtu ambaye ni mpya, sasa ndio yuko katika hii wallet yake, ndio amechukua sasa hiyo affiliate link ya kwako lompatia, ndio ameipaste hapa. Kwa hiyo akiipaste hapa, ndio hiyo inaompeleka sasa kule ndani, na atabonyeza register. Nitabonyeza, lakini najua haitanipeleka kwa sababu sijaimalizia yote. Hiyo nimetoa kwa example ili mtu asije akaikopi hii akajikuta ananitumishia mimi, na najishangaa nakuja napata mimi malipo, kumbe ni mtu ambaye alikosea. Kwa hiyo hapa ikifika hapa sasa, ikikuleta hapa, utabonyeza hii register. Ukibonyeza register itakuja register BUSD. Ile nimeikosea, kwa hiyo haita go through kwa sababu sijaiweka ile kabisa the perfect one. Kwa hiyo unabonyeza hapa accept,
hapa agree, I'd accept, alafu utabonyeza hapa accept, alafu itaanza kusearch. Kila kitu ni automatically, itasearch hapa, itasema registration, ngapi, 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 kwa sababu nimeikosea, automatically imekuja tu ya applying number one, ID number one, kwa sababu ile nimekuonyesha kwa mfano, sijaimalizia. Kwa hiyo kama imekosea yoyote, au mtu yoyote umeikosea, umempa yule mtu wako mgeni, kumbe kumpa ikosa hii, inajikuta, imeenda randomly, imechukua tu ID yoyote. Sasa hapa, inaonyeshana, inaenda kwenye ID number one. Umeona, kwa hiyo hapa yenyewe inaenda automatic na ina wallet check, kila kitu check, alafu hapa balance, kwa sababu hii nimeifungua mpya na sijaweka kitu chochote, imeniambia insufficient balance. Kwa hiyo natakiwa niingize BUSD, alafu pia itacheki, alafu inanipa hapa chini palipoandikwa error, inaandika approve, kwa sababu ina tiki tiki tiki, inakuwa ina approve. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unavyoweza kuingia na unavyoweza kuinteract kutokea katika hii wallet yako kwenda ndani ya decentralized app kule ya platform. Alafu sasa nitatoka ili niingie sasa kule ndani jinsi gani kunavyofanana. Nitastop hii share ili tuingie sasa kule ndani uone jinsi gani inavyofanania. Hapa ndipo sehemu nyingine muhimu sana kujua zile ABCD, at least kuweza kujua wallet yako, amini ile ID yako iko wapi na kadhalika. Kwa hiyo sasa hapa ndipo ambapo sasa ndio nimeshaingia ndani. Pale simeshaona. Sasa na hapa sasa ndio assuming tayari nimeshaingia ndani kwa kutumia ile simu yangu kwenye wallet, nimeingia vizuri kabisa hapa, naweka tu ID yoyote tu. Naweka tu ID yoyote. Okay, ngoja niweke ID 406. Naweka tu hii ID, alafu sasa ndio sasa tayari simeshaingia ndani. Sasa hapa baada ya kuingia ndani, nini ambacho unatakiwa kujua? Hapo unachotakiwa kujua ni kwamba itafanania kama hivi X3 na X4 na vitu ambavyo unachotakiwa kujua hapa sehemu ya juu ndiko ambako kwenye ID hapa. Hapa mtu akikuuliza ID yako ni ngapi, basi ukiingia ndani, hii ndio sehemu ya ID namba itakayoonyesha, na pia kwenye partners itaonyesha hapa kama umeshakuwa na partners wawili au watatu na hapa itakuonyesha total amount ambayo umeipokea, alafu huku itakuonyesha umesha activate mpaka level ngapi. Kwa mfano kama hapa hizi zilizokolea zote hizi ni kwamba tayari umeshanunua level 10, kwa hiyo zimebakia level 2 tu. Ndio maana hapa unaona level ya 11 imeonyesha hichi shopping trolley kinakwambia activate, manake ndo ununue sasa, kwa sababu ushanunua ya 10, kwa hiyo inaofuata 11, na ukishanunua 11 hichi hapa kitamia 12 ndio utaenda. Kwa hiyo mtu ajue kwamba kutoka level ya kwenda level ya pili, au mtu anasema labda nataka ninunue level ya 6, hauwezi ukaruka ukatoka level ya kwanza uende level ya 6, la hasha, lazima, kwa sababu hii ni automatic, itakuonyesha umetoka level ya kwanza, lazima hichi kionyeshe cha level ya pili activate, unaenda hivyo. Ni kama ngazi, uwezo ukatoka ngazi ya kwanza ukarukia ngazi ya 5. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyokuwa programmed. Kwa hiyo umefika level ya 10 itakuonyesha level ya 11. Ukifika level ya 11 kitahamia hichi activate level ya 12, na hapa sasa umemaliza kabisa kabisa ile kitu tunaoita kwamba tayari wewe umeshamiliki vyanzo hivi. Tayari wewe umeshamiliki hivi vyanzo ambavyo sasa baada ya kumiliki hivi vyanzo ina maana wewe uko good to go. Tayari umeshamiliki hizi niseme ni kama kwa mtu wa kikawaida tunasema ni kama maduka, ni kama maduka yako umetanua wigo. Duka jingine liko Mwanza, sijui lingine liko South Africa, lingine liko wapi, umetanua wigo ambao una vyanzo sasa, au niseme maduka hayo 24, 12 na 12, ina maana tayari. Sasa hapa sehemu ambayo utakaweza kuiona affiliate link ni sehemu hii hapa, ambapo kila mmoja anayo ya kwake hii. Hii hapa, kwa hiyo wewe ya kwako itafanania kama hii, kama nilipokuonyesha, inaanza forsage.io/b, ni kwamba ni Binance slash, alafu sasa ndio zitakuja hizi. Hizi za huku ndio zinatofautiana, kila mtu anayo uniki, hazifanani. Kwa hiyo hichi kitu ni muhimu sana ukijua, na hapo sasa ndipo ukibonyeza hii kwamba umekopa. Usiandike kwa mkono, kwa sababu ukiandika kwa mkono unaweza ukakosea, na ukikosea tu basi haitaenda kwa yule mtu
ambaye aliotoa. Kwa mfano kama mimi nikikosea hii ambapo ndo namtumia labda rafiki yangu aingie, sasa katika kuregister kama nimeikosea haita malipo sitayapokea, yataenda sasa automatically baby ID number 1. Kwa hiyo ndio maana tunasema tusikosee, the system itaenda randomly, baby itaenda sio ID namba ngapi. Kwa hiyo ili kupatia lazima kubonyeza hichi kitu ndio kinasema copy. Kwa hiyo nikibonyeza hapa, ngoja nikibonyeze, utaona nikibonyeza hapa itasema copy, nikibonyeza hii tap, nikibonyeza hapa unaona hapa chini inasema copy. Sasa hii ndio sasa nitamtumishia yule mtu ambaye namuuzia au nataka naye aingie ili aweze kuingia katika business. Sasa na hapo ndio imelinki. Kwa hiyo yule ambaye akiingia akianza kununua level ya kwanza, ina maana wewe ulishanunua utapokea dola 5. Akiingia level ya pili utapokea 10, hivyo hivyo. Yani the same ile amount ya wewe ulionunulia ndio ambayo utakaopokea. Utofauti wake ni kwamba utanunua mara moja hizi slot. Kwa mfano kama hii tayari level 10, kwamba slot zote 10 nimemilikiwa. Kwa hiyo sitakaa nitoe tena hela ninunue huku hizi nyingine, hapana. Sitanunua tena, bali nitapokea over and over kila ninapouza. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa nini watu wengi wanakuwa mamilionea katika hii Forsage, na wengi wanaingia kila siku, na kwa nini zaidi ya 1.6 billion wameweza kufanya nini, kutumia hii platform ambayo ni decentralized na kufika mbali. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vitu vya kufuatilia hizi program nyingine ya XXX, sijui na XGold, hizi msiguse, mashuhuri kabisa ni hizi mbili, X3 na X4, na hii sehemu ya kujua, sehemu ya kukopi, na hapa calculator nikibonyeza, kwa mfano nataka kujua labda mtu anataka kuingia kwa kununua slots 3 ngapi ngapi, basi akibonyeza hapa kama ni slot 4 itasema jumla yake 75. Kama nanunua hizi slot 5 au level 5 itasema 155. Ukija na kwenye X4 kama nanunua pia hizi ni slot 5 itakuwa. Kwa hiyo hii ni calculator inaonyesha. Kwa hiyo 155 na 155 kujumlisha kwa pamoja unajua ni USD ngapi, na utaongezea tu 10 ile ya Binance Smart Chain kwa ajili ya wewe sasa muamala ule ndani ya blockchain ya Binance. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unapokalkulate, ukitaka 6 itakwambia 315 jumla, ukitaka huku 6 hivyo. Kwa hiyo utafanya jumlisha hiyo, na ndipo ambapo utafanya nini, utakapofika na kuregister. Sasa hapa ni sehemu ya partners, ni nzuri kabisa kujua partners wako ni wangapi. Utaona hapa chini, utaona partners ni hawa na ID zao, na utaona kabisa partners hawa. Kwa mfano kama huyu amefika level hii na partners wake pia ameenda nao, hajawaacha nyuma, nao wamefika hivyo. Ni kwa nini, na kwa nini wamepata hivi? Ni kwa sababu the more unavyotanua wigo wa kwenda level za juu, kama tunavyofundishana kila siku, basi ndivyo ambavyo una make more. Ndio maana unakuta lazima utanue wigo ili upate vyanzo vingi, na sio tu vyanzo vingi vidogo vidogo, kikubwa ni vyanzo vikubwa, yani vya pesa zaidi kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio vitu muhimu ambavyo vya kuzingatia. Statistics utaangalia hapa, utaona miamala yote ambayo inaofanyika. Hii ndio mambo mazuri ya blockchain. Ukija hapa utaona goals unataka kuweka, kwa sababu hii sija interact katika simu yangu, kwa hiyo ndio maana inasema authorization. Hii ni kwa ajili ya kuview. Kwa hiyo hapa ukiwa mle ndani ya wallet yako, ukibonyeza hii umeingia huku ndani, itakwambia hapa utaweka goals zako unazozitaka ndani ya miezi 3, kama hapa tunavyosema siku 100 upokea kupata zile 169,475 kwa kutambaa na watu smart wale, na wao wafanye the same na kufika level ya 12, basi hapa ndipo unaweka goals zako na zile dreams zako, ndoto zako unazozitaka, basi ndipo ambapo unajiwekea. Na hapa sasa sehemu ya information, kuna sehemu hii ambayo ya instructions, vyote ambavyo huwa tunafundisha vimo humu ndani. Kwa mtu mwingine kwa muda wake anaweza kaingia, lakini tayari kuna material ambayo jumuiya yetu viongozi tumejitoa, viongozi wamejitoa ili watu wafundishwe kwa lugha nyepesi kabisa, kwa sababu hapa kidogo kuna watu wanapata shida, kwa sababu lugha sio tu English, lakini iko pia ya kitechnical somehow. Kwa hiyo pale tunazofundisha ni lugha nyepesi ya vyote hivi unavyoviona, na viko huku ndani.
Kwa hiyo hapo ndio unaona na hichi kialama cha huku hichi cha mwisho chenye kimshale hichi ndio cha logout yani cha kukuondoa. Kwa hiyo na wewe ukiwa pale ndani ya simu yako itaondoa itarudi hapa na pale katika inipoonyesha ikirudi pale katika hii page basi unabonyeza pale juu kushoto kama nilivyoonyesha kwenye wallet inarudi kwenye wallet yako na ndio umerudi. Hivyo kwa hiyo haya ndio mambo ambayo niseme kwamba ni muhimu kwa kila mmoja kuyajua kwa wapya na wale ambao tayari ambao tayari ni members lakini wanaendelea kujifunza kwa sababu sio kwamba siku moja tu utakacha kila kitu lakini ndio hiyo ambapo ukifanya sasa hapa practically na utaona kwa kama mtu hapa amejaribu kufanya yeye ni tayari ni member labda akawa anafuatilia steps ataona na yeye anavyoingia na ataona anavyotoka kuangalia kule ndani ya ile platform yake na kutoka kurudi katika wallet yake. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu sana ya kuzingatia, ya kuyaangalia na pia vitu ambavyo ni muhimu sana na ndio ambapo tunasema tuko katika ulimwengu wa mapinduzi ya viwanda, yani hii simu yako hii ndio benki yako. Kama tunavyojua sasa hivi hata benki tu katika masuala mengine tunafanya online banking umeweka application yako basi humu ndipo ambapo una interact lakini sasa hile imekuwa controlled na zile financial institutions seme authority husika lakini sasa ukija katika masuala ya pesa za kidijitali kama unavyojua hii teknolojia blockchain basi hauhitaji hauhitaji ile central authority yani mtu wa kati kwa sababu ya ile vitu ni automation kwa sababu ya zile computer notes ambazo ziko zimetapakaa na ni za wanani sio kwamba kuna mtu ambaye specific yoyote mwenye software nzuri akaweka pale inafanya miamala basi hapo ndipo ambao zimetapakaa watu wengi duniani wanaotumia nambizo ambazo zinafanya zile transactions ndani ya blockchain. Kwa hiyo huu ni uhuru mkubwa sana kama ilivyo masuala ya internet ndio maana hii inaitwa version 2 kwa maana kwamba hii ni internet ambayo imekuwa advanced kwa sababu kama mnavyojua internet haimilikiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo kama imilikiwi na mtu yoyote bali watu wenye ujuzi iwe mtu mmoja au hiyo ni kampuni ndio sasa wanatumia ule ujuzi wa internet kuja na application mbalimbali kama ndo Facebook kama hii Zoom na kadhalika lakini hizi zinamilikiwa na huyo ambaye ameweza kufanya nini kutumia ujuzi wake kwa kutumia internet kuja na mambo kama haya lakini source code ile kodi yake ni kwamba iko private kwa sababu ni yeye tu ndio anayo control ndio maana sasa ikaja hii advanced version ya internet ambayo blockchain hapa mimi na wewe hatuhitaji kuwa na ujuzi wowote yani mtu ambaye yoyote awe ni msomi asiwe ni msomi wewe tu ukiwa una hii simu ya mkononi ambayo ni smart ambayo umepiga tu umeweka internet yako basi wewe uta download hii application ya crypto wallet na uta interact kama nilivyoonyesha. Haya ndio mambo makubwa, haya ndio mambo ya msingi ambayo kila mmoja hapa akipata elimu hivi basi anakuwa hana hofu yoyote, hana kitu cha kusema kwamba labda fulani ataniibia au fulani au kitu kitakatika au baada ya muda fulani mambo yataenda sivyo. La hasha, ni kwamba wewe ndio bosi, wewe ndio controller, wewe ndio banker, wewe ni everything una interact kwa hiyo kutumia pale kama nilivyoonyesha kwenye wallet. Kwa hiyo nafikiri kwa somo hili ambalo ni muhimu kwa wenyeji pia hata wageni anaona jinsi gani hapa ndio ile mtu anauliza hivi usalama wake ukoje, usalama wake sasa ndio kama huu uliouona yani wewe mwenyewe ni kutunza yale maneno 12 usiyapoteze na usimpatie mtu ambaye ni stranger labda kama mtu ambaye utakuja kumrithisha au mpendo wako ndugu yako wa karibu au rafiki yako wa karibu hiyo ndio kitu ambacho tofauti. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kusikiliza kwa siku ile inatosha. Labda nimkaribishe hapa kiongozi mweleka aweze kuongea na kuweka co-host aweze kuongea na kuweza kukaribisha na kuweza kutoa maneno mawili matatu ili kuweza kumaliza katika mafunzo yetu ya leo ya jinsi ya kutumia wallet na kuinteract mpaka kule ndani ya decentralized application na Forsage. Karibu sana mweleka, unaweza ukaja mute, nimeshakuweka co-host. Karibu sana. Wow. Asante sana kiongozi.
Na nipende kupongeza sana kwa kazi ya leo na niwapongeze viongozi wote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata hii bahati ya kipekee, yani ni ashukuriwe aliye juu. So binafsi mimi nimejifunza vitu vikubwa sana kwa siku ya leo, na ni somo husika ambalo naamini sisi wote hapa, hata kwa viongozi ambao wana uzoefu muda mrefu, wameweza kujifunza kitu kipya. Kwa sababu mimi huwa nawaambia watu mara nyingi, mimi kila siku kuna kitu najifunza. Kwa hiyo leo hii unaweza kuwa una changamoto kwenye wallet, lakini kwa sababu umeweza kuconcentrate ukasikiliza, maana nilichoshukuru kiongozi Eva, viongozi wote walikuwa makini wakifuatilia azifu kama wapo, lakini naamini leo somo limeeleweka vizuri kuzidi siku zote, kwa sababu wengi hapo wanakutana vichangamoto. Ndio maana mara nyingi huwa wananipigia simu, bwana hii token inakuaje, sio trust wallet, nimeweka hazijakaa, sio haiko BUSD BEP 20. Ndio mtu kaweka BEP 2 imeenda kwenye ajiweka BEP 20. Kwa hiyo nafikiri hapo viongozi wameweza kujifunza. Kwa wageni mlichoona leo, hiyo ndo tunaoita mkoba wako wa kidigitali, ndo benki yako ya online. Kwamba kuna watu mnatuuliza maswali, je, pesa zangu nitakuwa napokelea wapi? Nitakuwa na account. Hiyo sasa ndio itakuwa account yako, huko ndo utakapokuwa unapokelea mafao yako, hayo mapato yako, na ndo sehemu utakapokuwa unatunzia. Kama alivyosema kiongozi Eva, hiyo ndo sehemu ya muhimu sana. Kikubwa ni kuhakikisha unaweka usalama maneno yako 12 na unafuata ile misingi ya matumizi. Kwa hiyo kiongozi Eva, mimi nishukuru sana. Kwa upande wangu nimejifunza vitu vikubwa sana. Nachoweza kuambia viongozi, kaa na watu wako, endelea kuwafundisha. Kwa mgeni wala usiwe na wasiwasi. Wewe mwambie huyo mtu wako akuelekeze namna gani ya kufungua, kama una simu hapo hapo utadownload tu namna ya kutumia. Kwa hiyo nipende kushukuru na niambie viongozi, haya mafundisho na sisi tuhakikishe tunawafundisha watu wetu. Wewe hakikisha mtu mmoja mmoja unamfundisha na mwelekeza anaelewa. Kwa hiyo kiongozi Eva, kwa siku ya leo mimi nimeenjoy sana, na nafikiri nitarudia tena hiyo recorded baada ya kuwa imetumwa, niendelee kureview vitu vingi pale, endelee kujifunza, kwa sababu najua nitakuwa na uelewa mkubwa zaidi wa namna gani ya kutumia hiyo wallet. Kwa hiyo viongozi wote niseme nawapenda sana na niwapongeze kwa kazi inayofanyika, na watu wazidi ku upgrade level. Mpaka muda huu naona Mr. Batwell ame upgrade level, ameingia level ya 5. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba kazi inaendelea kufanyika na lengo ni kufika level 12. Nimekaa na viongozi, tumekubaliana. Kwa sisi viongozi ambao tuko executive na zaidi, wamekubali, wamesema hivi, kufika level 12 sio ombi, ni lazima. Kwa hiyo jitafakalini huko, kama huko level ya 3, ya 5 angalia namna gani unaenda level ya 6. Kama huko 6 angalia namna gani unaenda level ya 7. Usiwe level ya 4 unatuambia unataka kufika level 12. Hiyo tumesha ikataa. Tunataka ukiwa level ya 4 utuambie namna gani unafika level ya 5. Tutakusaidia mpaka hapo. Huko level ya 5 tuambie tukusaidie namna gani unafika level ya 6. Kwa hiyo viongozi, mimi niseme nawapenda sana. Naamini ni wiki iliyo njema. Tuendelee kupiga kazi, na kesho mafunzo yanaendelea, na tusahau kuingia mafunzo ya saa 7 mchana kuhusiana na blockchain. Sababu leo hii kuna watu wanaweza wakaja wanadanganya ambao hawajui blockchain, lakini ukiingia mafunzo ya saa 7 ukaelewa vizuri blockchain, hauwezi kudanganywa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kiongozi Eva, mimi nashukuru sana na niseme nawapenda sana, niwatakie siku njema. Asante. Asante sana kiongozi Mweleka kwa maneno ya busara, msisitizo, na kuonyesha kabisa kiongozi na viongozi wako, naona mmekaa wa executive ni vizuri kabisa na mweza kumaliza level ya 12. Hayo ndio mambo mazuri kabisa, na amesisitiza mtu ambaye yuko level ya 4 anaenda ya 5, ya 5 kwenda ya 6, uweze kutoka level ya 4 ukarudia kwenda kwenye level, lazima uende step by step ile tumetangaza. Sasa ningependa kabisa my business partner Good Luck Maruma, ningependa kabisa aweze kuongea, aweze kumalizia, aweze kutoa neno la busara. Najua ni kiongozi ambaye niko naye karibu, ni partner wangu, ni ndugu yangu, lakini kwa wakati mmoja pia tunapiga kazi kwa pamoja. Kwa hiyo Good Luck, na kurudisha mic, yani wewe ongea umalizie kama kawaida, halafu tuweze kwenda. Asante sana kiongozi Eva, kwa kweli ninafurahi sana nikiona. Unaweza kummute Mweleka, naona na mic yake itakuwa nani. Yes, ninafurahi sana nikiona namna ambavyo sote kwa pamoja tunapambana. Yani tunapambana kama familia, mimi, wewe, Joseph, Humphrey, wote na viongozi wengine na familia nyingine ambao Mungu ametupatia, akina Mweleka, akina Juma, wote kwa pamoja tunavyokuwa tunapambana. Whether mmoja yupo au hayupo,
ni kwamba tunaendeleza. Mimi nisiwepo, Eva ataendeleza. Eva sipokuwepo, mimi nitapiga. Tusipokuwepo, Moleka atapiga. Hiyo ndio growth ambayo tuko nayo. Lakini kikubwa sana ni practical training. Practical training maana yake kitu ulichokipata hapa leo unaweza ukakifanya mwenyewe bila hata kumsumbua kiongozi, bila hata kuhangaika kwingine. Wewe mwenyewe utajua ni BEP20. Utajua kabisa ni smart chain hivi. Naenda hapa naitolea wapi? Kwa mfano kama sisi tulivyokuwa tunajifunza haya yote, tulikuwa tunaingia YouTube tunaangalia. Sasa hivi sisi hizi video zinakusaidia wewe kupata mafundisho directly. Kwa unachukua hii video unaangalia pale alifanyaje, maana yake una follow up. Lakini huu ni muendelezo wa mafundisho. Tangia Jumatatu mnaona tukifanya blockchain, Jumanne tukajifunza forsage jana, leo tumejifunza practical, kesho tunaenda kujifunza numbers, tunaangalia mfumo wa Freedom 12. Utendaji kazi wetu uendane na mfumo. Lakini huo utendaji kazi wetu inabidi uende kwa speed. Inahitajika kila mmoja awe involved. Kuanzia wa kwanza mpaka ambaye ameingia leo. Kila mmoja timize wajibu wake kwa level aliyopo. Kama uko level ya 4, timiza wajibu wako kwenda level ya 5. Kama uko level ya 5, timiza wajibu wako wa kupokea. Yaani upokee, usonge mbele. Yaani ndio kazi yako, moja niwaambie ni kitu kimoja hapa nimalizie kwamba kazi yako wewe ni kujaza vile visloti vilivyoko chini ya yani level yako. Kama ni level ya 4, uko level ya 4, kazi yako wewe ni kuvijaza vile visloti vile katika X3 vitatu, katika X4 viko 6. Lakini cha kwanza kabisa vile vitatu vya X3, kwa sababu wale wa X3 wanakuja X4 wanakulipa tena. Kama mnanielewa. Kwa wewe kazi yako siku zote angalia, niko level ya 5. Je, nimepokea malipo matatu? Kama hujapokea malipo matatu, wakina nani wanaopaswa kunilipa malipo matatu? Aha, hao sasa ndio unapambana nao kuja nao kwenye mafundisho na kuendelea. Kwa hiyo tukifanya hivyo kila mmoja akitimiza wajibu wake, maana yake ni kwamba swala la level 12 litakuwa ni rahisi. Sisemi lazima, litakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tujiandae kesho, tulivyoingia hivi kwa wingi, tuwaambie watu wetu waje kwa wingi, kesho tunasoma numbers, tunasoma mfumo katika level kubwa. Otherwise mimi naomba niwatakie usiku mwema. Ninafurahi sana kwa namna ambavyo tunajifunza, ninafurahi kwa namna ambavyo tunapambana. Mungu atubariki sana kwa sababu wakati wa mafanikio ni huu. Asante sana kiongozi Eva. Wow. Kiongozi good luck ameelezea vizuri kabisa. Kwa hiyo naombeni sana siku ya kesho, wageni wenyeji, naomba tuendelee kwa invite na watu wengine, kwa sababu wanasema numbers can't lie. Namba hazidanganyi. Hazidanganyi hata siku moja. Maneno mtu anaweza kaongeza, lakini namba kama ni moja ni moja. Kama ni kumi ni kumi. Kwa hiyo naomba siku ya kesho tukae mkao mzuri, wakuja kujifunza, kuona jinsi namba zile, kuona mapesa yale ambayo for me nasema ni minimum. Yani sio kwamba ndio hayo tu. Yani mapesa ni mengi, lakini yale ambayo ni minimum ambayo unaweza kwa kufanya vile ambavyo viongozi wanavyoshauri, basi utakuta umefika mbali sana. Kwa hiyo siku ya kesho karibuni sana, karibuni kwa wingi, tuwaalike wale hata wale new prospect, yani watu ambao unataka na yeye kumshirikisha katika biashara, katika hii ulimwengu wa mapinduzi ya viwanda, na yeye afike mbali kiuchumi, basi mshirikishe. Na wale ambao wageni kwa siku ya leo, nimesema niwapongeze sana na nawakaribisha tena siku ya kesho. Tunawakaribisha kwa mikono yote, mje muendelee kujifunza na kufanya decision. Mshukuru yule aliyokualika kwa sababu anakupenda na anapenda na wewe ufanikiwe na zile ndoto ulizokuwa nazo. Kwa kusema hayo, niwatakie usiku mwema, na Mungu awabariki sana, na tuende tukapumzike, tukajitathmini, tukameditate. Kesho tuanze na nguvu mpya. Kesho tuwaangalia wale partners wetu, na kesho plan ya kesho iweze kwenda vizuri. Asanteni sana. Bye bye. Barikiwe sana. Bye bye.